kwenye maisha unaweza kuwa na mpenzi wako unampenda, unamwona mzuri. Siku akikuomba hela ndio unaanza kuona mbona ana kichwa kikubwa kama siasa. Ndio unaanza kuona dosari sasa kumnyima hela unapitia. Kwa sababu kama kuomba hela. Unaanza kuona mbona ana virungu vidole kama virungu vya bendi. Unaanza kumwacha. Kwa of course usituombe. Sasa kama nilivyosema leo niko kwenye hali ya utulivu. Nataka niwaambie wavulana, madada wa sasa hivi, makaka, mababa, kuna watu nataka niwatajie afu wataangalia na IQ yao. Kuna dada anaitwa Hoistem. Alishakuwaga misi, sasa hivi ni naibu balozi na hisi. Kachaguliwa kwenye utozi alipita. Kuna mtu anaitwa Happiness Magese. Mwanadada alishakuwaga misi Tanzania. Ni mrefu. Kuna mwanadada alikuwa anaitwa Basila Mwanukuzi yupo. Sasa hivi ni mkuu wa wilaya Korogwe. Ni si huyu, juzi alipata ajali. Kuna mwanadada anaitwa Faraja Nyalandu. Aliolewa na Nyalandu alishakuwaga waziri wa utalii. Nisikilize kwa makini. Kuna mwanadada anaitwa Nancy Sumari. Faraja ana foundation yake pia. Ana program zake zaitwa Shule Direct. Ni programs za Shule Direct. Sawa. Kuna Miriam Odemba, sasa hivi anaishi Ufaransa. Sio anaishi kwa Ufaransa, ile naongelea tu tabia yake, IQ yake na umaarufu wake aliyokuwa nao. Kuna mwanadada anaitwa Fina Mango. Katangaza sana kwenye maredio, alikuwa anafanya ma event. Kuna mwanadada anaitwa Tausi Likokola. Kuna mwanadada alikuwa anaitwa Messi Garabawa. Hawa ni wanadada ambao walikuwa na heshima kubwa sana Tanzania. Wengi waligombea umisi, walikuwa natoka chuo, wako vizuri kabisa kichwani, fresh from the school, wamefanya vitu vya maana. Kuna Flaviana Matata ameanzisha padi zake, amefanya nini? Hao madada nimeweka pembeni ile kutajia. Hoistem ni naibu mwakilishi wa kudumu wa UN. Umeona? Wa kudumu, maana yake mpaka afi ndo atatoka. Wa kudumu. Sasa nakuja kwa madada wengine. Kuna mwanadada anaitwa Lulu Diva. Kuna mwanadada anaitwa Ambaluti. Ah, sasa hao ni nani? Wewe unaniuliza mimi tena? Ni wanamuziki, ni wadada tu umemsema. Na kuonyesha madada niliowataja mwanzo walioyafanya na umaarufu wao wameutumiaje na wanadada hao. Kuna mwanadada anaitwa kama mwanadada anaitwa Sam Shafford. Umeelewa? Wa kwanza unamtaja nani hapo? Gigimani yupo. Ambaluti, Lulu Diva, Wema Sepetu, Aunt Ezekiel. Irene Woya. Umenielewa sijui? Kama nakuelewa. Hivi dunia inaenda wapi? Basi saa mimi sina hata akili. Dunia inaenda wapi? Tuangalie madada niliowataja kina Hoistem wanafanya nini walivyopata platform za kujulikana. Ah, wanafanya nini? Kuna cha kujifunza. Kuna cha kujifunza kikubwa sana. Lakini Mpoki. Ndio. Wako kina dada pia kina Joket. Wakubwa. NDC. Kizazi ni hiki hiki yani. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua. Watu wote waweze wakawa wakuu wa mikoa, watu wote waweze wakawa wakuu wa wilaya, watu wote waweze wakawa mabalozi. Sema nafikiri dhana ya Mpoki ni nzuri kwamba zamani walikuwa wako wengi wanafanya mambo. Na mwelewa Oscar. Sasa hivi wako wengi wafanye jambo la maana. Mnaweza wote mkammepanda basi mmoja ana nauli atakumsemosha konda ndo Oscar. Hatuwezi wote kuwa sawa. Oscar kanielewa vizuri. Sema unawatia chaka wa madada. Madada wafanye vitu vya maana. Vikupate nafasi Tanzania kujulikana, fanya vya maana. Eh? Mmemaliza, usiongee tena. Sawa. TikTok.